selo nimetembelewa na wanangu wa nguvu yeah. I say hatari sana. Yeah. Hii crew ambayo mimi binafsi kama producer kiukweli nimeikubali. Kama wamekuja kufanya kitu kimoja ambacho mimi kama producer kiukweli nime appreciate. Yeah. Lakini mwisho wa siku najua hautoipata vizuri kivoko, lakini natamani tu play tu hivi hivi kama live, kwa sababu mwisho wa siku ngoma bado ija exclusive kivile. Yes. Ili tuweze tukupata idea ya kitu ambacho wamekifanya hawa jamaa. Yeah. Na hiyo yote ili kama producer mimi natoa baraka zangu zote. Yaani vijana wamefanya kazi. Kazi ni ya mzuri. Una kitu gani cha kuzungumza? Lolote ambalo unaona wewe linafaa kuzungumza basi unaweza kuzungumza, lakini mimi kiukweli no comment. Sina so okay. Thank you Mr. Producer kwa sababu hizo shout ambazo umetupatia sisi na mwisho tukufungua, lakini ishi leo studio. Yeah. Ishi leo maana yake wakati ni sasa, hamna wakati mwingine. Producer hapa namuita Mr. Discount kwa sababu anayo discount kwa ajili yako wewe ambaye unacho kipaji, alafu umekifungia ndani, pengine ni kwa sababu hauna uwezo fulani wa kipesa kwa ajili ya kushirikia, yani kuingia studio na kufanyia kazi. Lakini kwa sababu hiyo akagundua changamoto naye akaamua kuwa suluhisho. Mm. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuchukua hatua kutoka hapo ulipo kufika mahali hapa. Ishi leo unaweza ukasema na wewe lolote tu kwa ajili ya hawa wanaotutazama kwa wakati huu ili mambo yakae sawa. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba hii studio imetoka mbali sana mpaka kufika sehemu hii. Yeah. Kwa kweli ni neema ya yeah. Mungu, maana sidhani kama tuli yani kwamba sidhani kwamba atakuepo hapa alipo. Yeah. Lakini kwa ajili ni Mungu alisimama akapata. Yeah. Eneo sehemu nzuri ambayo inafikika kiurahisi. Yeah. So wewe ni kuchukua hatua tu kufika hapa Mikocheni na mambo mengine yakaendelea. Jamani. Yes. Anafanya vitu poa sana. Steve White anamwita. Ana mikono ya baraka kama watu wanasema. Yeah. Mchezee fursa hiyo ambayo ameitoa. Mm. Kwa huu mwezi. Yeah. Kwa ukichelewa kazi ni kwako. Yeah. Ananiita Queen of Gospel Singeli. Yes. Pamoja sana dunia nzima. Yes. Yeah. Kwa ndugu yangu. So njoo ufanye vitu, njoo ufanye kazi. Ah.